Tatembea na wewe mpaka hiyo shimo. Kwa sababu uliamua kutembea na rais wetu mpaka ile shimo alipitia. Tunakumbuka kenye yule rais alikuwa hapa. Na unajua sisi tukishaamua kufuata mtu tunafuata. Moyo alipotuambia tufuate Jomo Kenyatta. Tulituma wazee huko Gatundu kupea Jomo Kenyatta ile nguo yetu ya uongozi. Na tukafuata Jomo Kenyatta mpaka akazikwa. Alipotuambia baadaye tufuate Uhuru Kenyatta. Tukafuata Uhuru Kenyatta hata mpaka wakati aliangushwa. Alianguka na sisi. Lakini we never gave up. Tukasema tutapea nafasi wakati ingine. Tuliposema tufuate Raila Odinga, tulimfuata mpaka akatupeleka kwa shimo. Kwa sababu sisi ni watu ya haki. Baadaye rais mwenyewe akatuambia tufuate huyu kijana ya Jomo. Tukafuata yeye. Na tunajua background yake mzuri sana. But tulisema tunaenda na yeye mpaka mwisho. Na tulisukuma yeye mpaka mwisho. Alipomaliza yake akataka kudhulumu rafiki yake. Na sisi hatukujali. Tulisema malipo Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anajua. Wewe ukajitokeza ukasema hata kama Uhuru Kenyatta ameruka Rais William Ruto, wewe mwenyewe uwezi mruka. Ukashika troops yako yote ya Central Province ya Mount Kenya ukalete ndani. Na ukaambia Uhuru Kenyatta, wewe tumekumalizia yako barabara ya kuenda Gatundu, kama unataka tukutengenezee tembea uende Gatundu. Lakini kura ya rais wa Jamhuri ya Kenya inaenda kwa William Samoei Ruto. We will always remember that, mheshimiwa Rigathi. Na ndio nakwambia tuko nyuma yako. Tuko nyuma yako mpaka mwisho. 27 tuko pamoja, tunalingana hapo, tunapima mbele. Tukimaliza hiyo tunaenda yako. Kwa hivyo nataka nikuhakikishie ukikuja hapa ukuje ukijua sisi kama jamii, we will never betray the cause that you started with His Excellency the President. Kobiga apka. Aneo bob sigis. Ago ngeno logono. Keru. Kirote bororiet. Age riboriet kongeteng mugon. Paga eleboje nangata barigo. Ogi aenge. Kizurume tagenge. Kitap sinye tagenge. Amagi vestos kill the whole engine. Magi vestos koet. Axele lue. Kibendi kibagenge cha mwani chebo beita ingwe chebo beita kuruta ke tugul lakini ke wakumwage ele eche kitu ndoto ruzi yote ngo kimuitai magirire amagibara samunyot amagibara galia ngat amune eche kitu ndoto ruzi yote nanu ago mi mungu ko bate kwai bagonyo ne rai ne leo. Engi bisigizo li koko kitelel kele kitelel la serikali ni paka mwisho kuboto deputy president aga ingerib kageje ngesigi niko kisich ngosi chep jumja niko si kidogo koib kwa paka sindiani ngola akwe na karanea mie mugulelda ago jonjo ngotelel mbunge kokwange ju mboy ni ongono le saida ego nango yo ku mboy ni lo ki gro mene chikbaron milio diambo lakini ngona microphone sindiani. Kosi mani milio diambio kiotar ngale urib la kwan a urib jab jum nyanda ne gole ni ngole na ne ge guron jum minde tenu limbati gir koma na mune so guren jab jum nyata ma so guren jum minde kegerge itu tuwa ne boji go ngoi sigo beru ra ke hova tanyoge ngala lepesio.